Haya mambo? Wa, kwani hauendi coach mpira? Ai, mimi maneno na mpira niliacha. Eh? Niliacha mimi maneno na mpira niliacha kabisa. Kwani mpira? Hapana, wewe unaenda. Mimi maneno na mpira mieri niacha kitu yote lakini mpira mimi lazima niende. Ai, mimi siendi. Mimi mpira siendi. Ni unajua nilipata habari. Mm. Hey, kwa jamaa ananikulia mama. God up mercy. Ai, huyo jamaa nimepata funu. Sasa nataka nimtime hapa hivi. Ndio napiga piga maraundi. Wewe ni game ya serious? Eh, wacha mimi ni stream kwa nyumba. Mimi na vijoni Arsenal tam. Ai, hata kama ni damu. I wonder. Mimi siendi coach. Boli ya usiku. Boli ya usiku mimi siendi. Fanye hivi. Wacha mimi niende nda stream. Wewe enda watch. Alafu utaniambia. Na wewe uogopi kunyang'anywa mali? Mimi na